So dakta kabisa bwana, mambo vipi, uhali gani popote pale ulipo, live from Dar es Salaam Tanzania, maeneo ya Kinondoni Biafra. Hizi ni habari ambazo ni za sasa hivi. Kama vile unavyoziona hapo, ni kwamba uwanja umeshakamilika kwa 100%, kama vile unavyoona hapo hivyo kwenye video yako. Yani ni kwamba uwanja umeshakamilika vizuri, viti vimeshapangwa kama vile unavyoona, light street zimetosha kabisa, so kwa ajili ya kuanza crusade letu hiyo siku ya kesho na Pastor Ezekiel Odero. Hii video ni ya live kabisa from Tanzania Biafra Kinondoni. Ni mahali ambapo yani ukumbi umesha karabatiwa kabisa kama vile unavyoona hapo, viti vimeweza kuletwa vya kutosha, light street za kutosha, security ya kutosha kwa ajili ya maandalizi yetu ya crusade ya kesho ya Pastor Ezekiel Odero. Cha msingi endelea kutulia hapo hapo Bibo Official 6, manake more updates za kwa zinashuka hapo very soon, in a minute, au sio bwana? Tutahakisha kwamba kila ambacho kinatokea pande hizo utakuwa kwanza kukipata ukiwa hapa hapa Bibo Official 6. Yani hapo hivyo, in short tu ni kwamba kama vile unavyoona hapo hivyo, yani ni matayarisho yameshakamilika kwa 100%. Kwa hivyo ni kitendo cha kumngojea Pastor Ezekiel Odero kesho asubuhi aweze kuanza crusade ambalo litakuwa linaanza rasmi hiyo siku ya kesho maeneo ya Tanzania Kinondoni Biafra, kama vile inavyoonekana hapo. Na kukaribisha tu mtu wa Mungu, kama bado hujapata nafasi yako ya kusubscribe, endelea kusubscribe hapo ili tuweze kupeleka injili kimataifa na yale makubwa ambayo Pastor Ezekiel Odero anayafanya, wewe utakuwa kwanza kuyaona kabisa na dunia nzima pia iweze kuyaona. Nasema tena, hatutokatishwa tamaa na mtu yoyote kwa ajili ya kuhutubia hizi habari zinazomhusu Pastor Ezekiel Odero ndani na nje ya Kenya. Watoto watahakikisha kwamba hawajapitwa na jambo lolote lile linalohusiana na yeye mwenyewe, au sio bwana? Cha msingi endelea kukaa hapo hapo hivyo. Hizo ni updates za kwanza kutokea maeneo ya Tanzania Biafra Kinondoni, huku kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, and Bibo Official 6, and bye for now and good night and take care, mtu wa